Bwana kibokoyo. Jambo bwana. Ukupoa? Bwana kuna kitu na sasa hivi niko ofisini mwangu mimi. Niko kwa ofisi yangu mimi. Nakuulizaje? Bwana kibokoyo, mambo naona kwangu imeenda mlama. Sasa nikuulize, kwani mtu anafaa kuoa akiwa na miaka mingapi hivi? 30? So mimi ni kama nishapitiliza. Basi acha nioge, basi nirudi soko. Naoga nirudi soko. Acha nioge nirudi soko. Sawa, bokoro. Miaka nao inakimbia.